Yo yo, habari yako? Fiti fiti. Oh. Sasa mimi acha nikwambie mimi maisha bana. Hai maisha nifanya nini? At least wewe unajiweza. Hii maisha mimi imeniweza, unaona? Sikuja na sina ka kitu. Hai maisha ni bora. Nalala njaa. Eh. Hata siwezi pata hata kunywa hata kama maziwa sikuizi. Natafuta tu namna tu niomoke tu lakini. Nataka kuomoka. Mimi nataka tu pesa. Sasa mimi ndo nataka kuomoka. Pesa unaona kwangu? Kwangu ndo pesa iko msee. Uko sure? Sasa fanya hivi. Wewe na tu niletee mtu mmoja tu. Mmoja tu. Una mtu mmoja tu. Mmoja tu. Wewe niletee. Kuna mwenye nimekutana naye hapo amelala chini. Huyu ajielewe. Wewe si mtu ajielewe. Unaleta mtu design. Unaleta mtu ajielewe msee unataka pesa. Mtu design. Endo leta mtu mmoja ukao. Sasa ukikaa. Sasa kwani huyo mtu atanipea? Sasa wewe ukikaa mtajua atakupea ndiye ndiye tu mtu mmoja. Na wala kisha si unataka pesa ama utaifu wapi? Na wewe unaweza kupeleka pia wewe unaweza. Acha kufala. Mimi nimekutisha bua kisha msee. Sawa. Mtu mmoja tu. Sawa mzee, sawa. Eh, sipataka pesa, utakuwa milionea. Eh, sawa. Ta mtu mmoja. The next day. Kabisa ni warakisha mzee. Sasa ndiye kupita. Hebu tekeke kuja tukwama na pesa. Ni wao kujua vile nimetaseka mimi. Eh, ndio lazima tuomoke. Oh. Tulia. Eh, master, master nani? Piti piti. Oh. Eh, master. Oh, ni huyu. Eh, huyu ndo. Huyu anaweza kusafishia kuna story. Oh, huyu ndio mambo yote. Mimi blaster naweza piga mpaka huku kwote mpaka usafishe huku mpaka anaweza wasaweka wewe unaongea sana sasa unaona huku huku mimi nataka usafishe hizi mawe utoe zote alafu tena tutajua vya tutaongea na wewe umeleka na huyu jamaa ndio atakuwa hiyo ndio kazi huyu ndio anakupa mshahara wako huyu ndio anakupa mshahara wako akupe sawa si ndio si tushamalizana na yeye nimemuona hapa sawa huyo anaweza fanya kazi huyu decent unaweza fanya kazi hiyo kazi ndio anafanya nimesomea kwa sawa sawa asante sana wewe sasa unaweza tege hapo nje na kama pikia hapo hapo tuko hiyo mali kulikuwa bana namuongelelea bana ina piti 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 hapo nje tu sasa nje kwa hiyo kidogo alafu weke picha kila kitu nimeweka sauti kila kitu nimechukua sasa fanya sisi fetch kile hiyo mtaingi mimi nimekufanyia penye ulifanya penye ulisema sasa nitakia kuuza video sasa ushakolo hope the bar ndalingora siwezi hii inakwambia hii ni yeye milionea ukweli wewe enda sasa usha kile tumekisha unaleta sasa mimi sana nikupe kile unataka sawa sasa wewe gojea tu hivyo sawa ya mzee master. Niaje? Fiti fiti. Sijui nianze mwanzo ama nianze mwisho. Anza katikati. Nianze katikati. Naona sikuzi. Kumbe kwangu kweli. Sikuzi naona sikuzi. Unaona hivi venye inakwambia at least bana mimi ni mtu wa nguvu mimi. Mtu wa nguvu. Hadi kasimu hadi nilinunua. Sikuzi ninaona unaendesha gari kubwa kubwa. Unaona hata vijana tembea. Unaona nimechange. Sasa niambie sasa. Sasa unataka mimi na deni. Deni zako kwa bilionea unachange. Unataka bilionea nishachoka kwa milionea ina. Haya. Unataka unataka kuongezea pesa? Nataka kuwa bilionea. Mimi si bilionea inakuwa. Sasa unajua sasa hii ni nini endana na stage yake. Kuna ningana na venye sasa unataka pesa ngapi? Sasa unachop. So wewe fanya hivi, kama unataka kuwa bilionea, enda tu niletee baba yako na mama yako. Wazazi tu, ancestors, wale wa kitambo ama si ancestors? Mzazi wako, baba yako na mama yako utakuwa bilionea. Unajiki yao hawako karibu. Sasa ndio watu wao. Sasa wewe sawa bilionea basi. Wewe kaa tu kio milionea. Na bado ukiwa kio milionea bado unafaa kuwa kila daleta kuna venye bado utarudi tu zile yeah, kuna venye jua sasa niletee baba yako na kaa si hivyo wewe kwanza sasa unda bilionea kaa tu hivi unajua saa zingine unakuanga na joke si joke kwa serious fanya hivi kijana wewe leta tu baba yako na mama yako na kaa uniletee yao wewe enda tu wewe tembea tu wadhani kuwa bilionea unaamka usubuhi unakuwa bilionea shenzi 2 weeks later mtu niambia lete wazazi wake sikuizi nikaa amenichezea. Huyo ndamfuatilia bado huyo. Huwezi kula pesa yetu ya bure. Huko hakuna pesa ya bure huko. Lazima alipie. Ni ate moro. Habari za masiku kuta. Oh mzee, rafiki. Ni jemu. Hadi ni bana. Karibu nikusahau. Alafu siku hizi form ni gani unaona tu form naona smoka naona siku hizi una kladi kwani unangarata au ni vile nimebeat ai uko fit unacheki siku hizi ndio nikujipanga mimi na kwa mimi sahi nilijipanga mapema mimi maduka nazo niko nazo nauza pampers na
maduka tu all jack of all trades. Ndio nasikia huku hivi majina yako imetrend huku hivi nasikia tu huku hivi. Mcheza tu chini. More more. Ni Mungu jo, ni God man. Wewe ndio unapiga luku siku hizi. Kitikio kiatu kwanza. Ni sharp, ni sharp. Tulisema hizi crocs man they are to die hivi bana, check it out. Ndio nataka saka life mzee. Bana itabidi tu usake job. Ndio sasa na nataka tukue memorial. Tukue memorial. Eh. Ina noma una check kwa memorial sasa itakuwa bii. Sasa na doni ta PC. Siri ya komoka. Siri ni ujipange life. Ama mimi nataka nikuchapie siku yenye siri yenye nilitumia. Ulitumia gani? Mimi nitafuta master mzee. Kwani una connection? Masa ule mjamu. Oh, master. Dr. Master. Mjua. Ule msee. Uyo. Upa udonga uyo. Uliongia nae. Kepika fika hivi kiasa nika kwa kamilionea. Sai. Hindi sana nika kwa safari ya kwa. Bilionea. Unacheki. Juzi tu hivi. Juzi tu. Ya. Sote nifike hivyo sai. Endo tris master. Sina kwa ngatu ile. Ile zabetu yake. Endo tris master. Njia zako zitafunguka. Unacheki. Ay, sote nifike sai. Yekusha fika sai. Bana. Aye, master. Nianze fiti fiti. Nimetapua story nimeambua. Wewe unafanya watu kuibua na umoka, ndio sisi ndio sawa na wasi. Sasa ndio nimetapua riba yako huko hivyo. Sasa sisi mambo ni kutenda kupata. Pesa sasa nisikumezipata. Eh. Pesa sasa ziko hapa. Kwa nini? Leta shida hapa sasa niambie. Ndio nakwambia. Sikuizi huko hivi mtaa watu wana umoka. Yeah, wana umoka. Wana umoka lakini ndio kwani wewe kwani dunga crocs wewe sasa wewe sunda kuomoka ama nataka kuomoka nataka kuomoka na kuwa milionea nataka nilivaliange malofa huko hivyo manini mahali niletee mtu mmoja mtu mmoja tu ai mtu mmoja tu utakuwa umeomoka wewe leta tu mtu mmoja na mtu mmoja hivi hivi ama mtu mtu da tisa kwa decent kiasi lakini wewe leta tu mtu mmoja bora tu leta mtu mmoja hivi mtu mmoja unakuwa milionea. Milionea? Milionea. Hata si ya milionea. Mtu mmoja. Mtu mmoja. Bora tuwa kuwe mtu. Hata saki ya tiwa pa. Bora tuwa kuwe mtu. Mtu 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 mmoja. Sote ni mwende sai. Ungeku umefika. Hata sai umeku kiu mse. Teke. Lazima ni omoke. Na mtu mmoja ndatoa wapi. Ndole more. Kana kwanga kare. Eka. Sikuzi kame omoka. Oe, oe. More, more. Ni ajua unapita hivyo hadi udanisalimia. Oh, ni wewe. Mimi. Rada. Bana. Mingi jo. Siku mingi ndo nadai. Unadai ulifika kule mama. Nilifika. Tukaendaje? Sasa tufanyaje? Twende hivi nikubaye mutura tukiongeanga hiyo mutura. Eh. Yao match kwanza. Unajua kani ambao mimi siwezi. Sasa mimi. Yao match. Wewe sema unanunua yao match. Enda kubaya so. Ya so iwezi, ongeza chwani mzee. Ya wanchwani mzee. Mi siwezi toka hapa. Saba, si mitangeza viatu. Mitangeza suku na mandazi. Oh, ayu na. Iyo, duen, ay. Iyo, duen, morio squeeze. Oh, kuna bezi. Uta, shiba, eh? Teki, ulinja pia kuna bezi mpia mutura. Yeah. Kuna nikuwa niko hapi. Kuna hapa pati. Tumeshangaa sana. Eh. Haki ya mungu ni mambo kani. Yeni gani? Nyaje. Piti piti. Ndo nimefika, nimeleta hapa. Wee jama. Ndo. Mse. Kwa ulipotea kabisa. Sinikombu uletawa sasi. 2 months ago uje niletea. Nini? Nini. Bruno unakosta. Siwe wewe ni nade ulikume paa di kofia mse. Kwa ni kofia white sini nyingi. Wee. Mimi hata siku juhi. Uyu ndo umeleta? Nyo. Siku nenda bezi ya mutura. Hebu tuende. Wee. Uyu ndo nimeleta. Uyu nikume mbea niletewa zazi. Uyu ndo nimeleta. Uyu ndo nimeleta. Wee. Wee. Ah!